tunavyojua michezo ni afya. Ni afya inayoimarisha mwili pamoja na akili. Hapa nilipo ni viwanja vya Papa Trali vinavyopatikana jijini Tanga. Leo kuna bonanza kubwa ambalo limefanyika hapa. Bonanza hili limekutanisha maveteran kutoka ndani ya Tanga na nje ya Tanga pia. Mandingo veteran kutoka jijini Tanga wamekutanisha timu mbalimbali kuonyeshana maujuzi lakini pia uwezo mbalimbali waliokuwa nao juu ya mchezo wa soka. Timu zilizoshiriki hapa ni pamoja na GMK Mandingo kutoka Tanga. Pia tumepata wakati wa kupiga story mbili tatu na wachezaji pamoja na mashabiki mbalimbali wa maveteran hawa waliocheza hapa viwanja vya Papa Trali. Hebu tuwasikie. Thinkers TV tuko pamoja nawe. Jina langu ni Angel Rose. Mimi natoka GMK veteran ambayo inatokea Dar es Salaam. Una cheo gani katika timu yako? Mimi ndo rais wa klabu au mwenyekiti wa klabu ya GMK veteran. Na tumekuja hapa kwa ajili ya Mandingo Nyerere veteran. Yeah. Okay, na unaionaje siku ya leo? Ni nzuri kwa maana ya kwamba maandalizi ni mazuri, timu ni nzuri na zimezingatia umri kwamba wanacheza watu wazima kwa ajili ya kuimarisha afya yao hususan katika kukabiliana na magonjwa ambayo ni nyemerezi au tuseme magonjwa ambayo huwapata zaidi wazee kama sukari na magonjwa kama ya shinikizo la damu. Ni mambo ya kawaida katika michezo, kwanza kwa umri wetu tunacheza katika jua kali, hali ambayo kidogo inaweza kupunguza kasi ya wachezaji. Alafu pia changamoto za kawaida kwenye soka zikosi umakini wa waamuzi, lakini hayo ni makosa madogo madogo ambayo huwa ni ya kawaida katika mchezo wa soka. Ha, unatokea wapi wewe? Tunatokea Arusha. Okay, Arusha, unaionaje Tanga? Tanga raha. Siku zote tunasemaga Tanga raha. Ni kweli kabisa. Ndio kaulimbiu yetu ya kitambinoma, Tanga raha. Ah, nyenye kitambinoma eh? Ah, okay, nimewasikia sana. Kwa nini kitambinoma? Ya, yani sisi kitambinoma kwa sababu tunataka watu wasiwe na vitambi. Tunataka watu wawe na afya bora, yani mazoezi wawe na afya bora. Hey, mambo vipi? Poa. Ah, unaionaje siku ya leo? Siku leo inakuwa mzuri sana kwa sababu kuna bonanza. Ah, wewe ni timu gani? Mimi middle age. Okay, middle age. Aha, yani siku ya leo umesema ni nzuri sana, umekutana na watu wengi, nini? Timu gani ambayo imekupa challenge sana siku ya leo? Timu hakuna kwa sababu tumeanza tumefunga goli 3-1. Kwa hiyo nataka kusema middle age mko vizuri sana. Mko vizuri na ubingwa tunachukua bila wasiwasi. Aha, unaionaje siku ya leo? Siku ya leo nawashukuru sana wazee wa Tanga kwa ndai bonanza kama hii, hata sisi wametupa hamasa ya kutoka Dar es Salaam kuja mpaka hapa kushiriki. Kwani bonanza nzuri sana. Okay, wewe ni mshabiki wa timu gani? Mimi naitwa CEO Mwamba Mugisha. Mimi ni mwekazina wa Kunduchi Veteran kutoka Dar es Salaam. Okay. Na challenge gani kubwa ambayo umeiona siku ya leo? Challenge ni kubwa maana service ya vinywaji sio nzuri, lakini timu zimejipanga vizuri. Yeah. Vinywaji peke yake. Chakula kiko fresh. Chakula tumeenjoy, ni kizuri, kisafi. Hilo ndio vinywaji iko slow sana. Okay, una neno gani kwa mtu aliyeandaa kitu kama hiki? Kunduchi, sio Kunduchi, sorry, Tanga Veterans na wasifu kwa kuandaa kitu kama hiki. Ongeleni sana. Baada ya hapa tutakemea kuja Dar es Salaam, tutaandaa sisi Kunduchi Veterans, kwa hiyo itakuwa nzuri zaidi ya hii. Tumejifunza, kwa hiyo makosa tumeyaona tutarekebisha. Kimsingi kwanza kabisa tumeliandaa katika viwanja hivi popatilari. Kwanza hapa ndio uwanjani kwetu sisi, ndio viwanja vitu vya mazoezi. Na kwa jina tu zuri, jina jingine tunaita hapa panaitwa Mandingo Arena. Kwa hiyo tumeliandaa hapa katika uwanja wa nyumbani. Mara nyingine na kipindi kilichopita tulikuwa tunaandaa pale Mkwakwani, lakini sasa hivi tumeamua kufanyia hapa hapa kwenye uwanja wa nyumbani na kuzileta timu kutoka mikoa mbalimbali mbali. Tuna timu kutoka Arusha, tuna timu kutoka Moshi, tuna timu kutoka Dar es Salaam na timu kutoka hapa katika mkoa wetu wa Tanga. Sisi kikubwa ambacho tumekilenga kwenye michezo hii au kwenye bonanza hili ni urafiki, kuendeleza umoja na undugu, lakini pia ni kwa ajili ya afya zetu wenyewe. Ndio maana tukaleta undugu na urafiki, ndio maana tumeleta timu kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha,
lakini pia ni kwa sababu ya afya zetu wenyewe, kwa sababu sisi ni wachezaji ambao tumecheza mpira labda zamani katika umri mdogo, lakini sasa hivi hatuchezi mpira wa kulipwa tena. Kwa hiyo tunatengeneza afya zetu zikae katika hali ya mazoezi na kuondoa magonjwa ya hapa na pale. Kama unavyojua umri umeenda, lakini mwili bado mwili umeenda, umeshazeka, akili inahitaji kufanya vitu. Kuna muda mwili unanyoa na goma kutokana na siku zishaenda kidogo. Kwa hiyo tunatunga tunashukuru vijana wengi, tunaomba wajitahidi, wajitokeze katika kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi pia yanatusaidia kujenga afya zetu, yanatuepusha na magonjwa mbalimbali, lakini pia yanatupa nafasi ya kuwa busy na kuepukana na mambo mengi ya kijamii yasiyofaa. Okay, kama tulivyojionea kutoka hapa viwanja vya Boba Trali jijini Tanga, mambo ni mengi, lakini pia michuano ilikuwa mikali kweli kweli. Labda nikutaarifu tu, shughuli bado inaendelea, mambo ni mengi sana. Kesho ndo tutapata kujionea ile finali kutoka hapa viwanja vya Boba Trali. Ma veteran wataweza kuchuana basi ili tuone nani ni mshindi na atakayeibuka na ubingwa hapo siku ya kesho. Jina langu ni Angel Rose kutoka Thinkers TV. Nyuma ya kamera ni Chris Kiondo. Usisahau basi kupitia kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter @ThinkersTV. YouTube channel yetu pia iko pale. Usisahau kusubscribe. Till next time. Bye bye.